Saseni, how you all doing? Mkopoa? Same. But siku hizi Nairobi si wasichana wamezibeba. Hey, everywhere unaona yuko, eh? Ata ukienda, hadi sisi wasichana wenye hatuna, sasa tunaonekana ni kama tuko na sitaki kusema but inakaa hivyo. Nikaa tuko na disorder. Nikaa umekosea mtu. Hadi msee anakuja kuongelesha nikaa wewe ni mtu mgonjwa. Zileza, "Ai, sasa Mammito, uko poa?" Eh? Pia mimi nilikuwa hivyo kama wewe. Nikaenda gym, masquats. Sasa unaona venye niko. Pia wewe unaweza do hivyo. Wewe unadhani kwani akina Beyonce wamedu nini? Masquats na kupaka pia unaweza jaribu. But mimi siwezi. Heri mniacha tu na hizi pimples zangu. Siwezi enda kujaribu kuenda kupaka. Unajua you backfire unapatanga dem ameenda amepaka side moja ndio imedu. Hiyo nyingine imeshindwa. So ako tu hivi. Anakaa number 10. Eh? So tafadhali mimi nimejikubali venye niko. Nimejiaccept na sisi hao wasichana wengine tujiaccept venye tuko. Usiende uongezee hizo vitu ati juu ndio mtu akuoe. Lakini